Today we have distributed 162 Langstroth beehives to our farmers here in Chasimba Ward. Chipawa self-help group. My Chipawa self-help group has 27 members, and every member today will get 6 beehives plus beehives accessories. We are also giving each and every member honey harvesting kits. We are also giving each farmer here today channeling and iron sheets and cement for the purpose of building their own bee apiaries within Chasimba. Kutoka mwanzo tulikuwa tumeanza tu na hii mizinga ya kienyeji, tukaja tukapata ufadhili wa mizinga mitano, tukaweza kuanzisha hilo kundi. Hivyo basi katika hiyo mizinga hiyo tuliweza kuiboresha na tukaweza kufikia mizinga 15. Na hiyo mizinga hiyo tumewezeshwa kupata kilo 57 kuendelea juu. Na tukaona kwamba kama tutawezeshwa na ufadhili wa mizinga zaidi, basi tutakuwa tunaboresha zaidi. Kwa huu ufadhili ambao tumeupata kutoka kwa huu mradi, tumeweza kupata kila mwanachama mizinga 5 5. Kumaanisha hiyo mizinga 5 5 kila mwanachama, kwa hivi tukiiweka kufikia mwaka ujao, mavuno ya mwaka ujao tunatazamia awe labda amepata hata mizinga 3 ambayo imeingia nyuki. Tukivuna, tukichanganya hayo mavuno, tunatarajia kwamba tupate kama 60,000 kwa huo msimu wa kwanza. Mimi ninahisi furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu gavana mstahiki Mng'aro ametukumbuka katika huu mradi, kwa sababu hapo mwanzoni tulikuwa tunateseka sana, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kwa sababu ametufadhili na hivi vifaa ambavyo vilikuwa kwetu sisi ilikuwa ni changamoto, manake pesa tulikuwa hatuna za kununua mizinga, za kununua vifaa, lakini kwa vile amepata kutukumbuka tunasema Mungu akambariki zaidi na zaidi, kwa sababu tunaona maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyokuwa hapo mwanzo, bali tutapata kuinuka, watoto wetu watapata kusoma tukukumbatia huu mradi, hakika maisha yetu yatapata kuinuliwa. Changamoto nyingi zenye zilikuwa zinatukumba ni kwamba wakati mwingine ilitubidi yani tuchongeshe mizinga ile ya kienyeji, na hiyo rasilimali ya kuompatie huyo mwenye kuchonga hiyo mizinga ilikuwa ina gharama nyingi sana, yenye sisi kama wakaji wa huku na kama wenye mradi ilikuwa inatushinda.